Mariro. Panda hapo boss. Nyahururu hamjambo. Harambe. Harambe. UDA. Sasa mimi nataka kuambia mdosi hapa ya kwamba Nyahururu 100 kwa 100 iko nyuma ya William Samoei Ruto, sidio? Na mimi namwambia mdosi ya kwamba hii Nyahururu tutashikilia, maneno ya kitendawili hatutakubali Nyahururu. Na ya mwisho nataka kuambia gavana wetu. Gavana wetu amelete mtu ya kitendawili hapa. Derito Moreivi, tunakuambia hatutanunua kitendawili. Na mimi nataka kuambia Derito Moreivi ya kwamba wewe Derito Moreivi tunakupangia hata wewe. William Ruto hapa, sidio? Ruto, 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 Ruto. Asanteni sana. Mungu awabariki. Asanteni, asanteni. Watu hey. UDA. UDA. Siku ya leo tumekuja, sisi tuko na hasola. Ruto, tuko na Ruto. Watu wa Nyahururu wako na Ruto. Ruto, Ruto, asanteni sana. Aya, niko hapa na mheshimiwa Kimani Ichung'wa. Nyahururu, Nyahururu. Borega, borega lege. Nyahururu ni Ruto ama ni mganga? Ni Ruto ama ni mganga? Nilisikia gavana wenyu akisema ati nyinyi mumemkubalia alete mganga na mtu ya kitendawili hapa. Mulipea ruhusa? Munataka huyo ama huyu? Ni mganga ama ni huyu? Nao ona mama Ruma, ona mama Shabia, tukue na wajabeno, tumenyitele ginya ikera state house ikara ya uruba wano mwadhani ya mwadhime. Aya, niko hapa na Rigathi Gachagua. Adwa Nyahururu mureaga, mureaga rege. Jabaneno inaeta kwa Ruto. Gavana wanyu arauga ati muri araira ni uhoro wa ma? Tumwira mathiĩ magĩkaga atĩa? Mathiĩ magĩkaga atĩa? Wacha tukubaliane watu ya Nyahururu. Tulia kidogo, tulia kidogo, niseme jambo moja. Kuna wale matajiri wanakutana Nairobi ati wanasema watapeana kura zetu kwa kitendawili. Tungetaka kumwambia hiyo matajiri wakae na utajiri yao. Mashamba ni yao, duka ni zao, pesa ni yao, lakini sisi hapana mali yao. Sisi hapana mali yao. Na wale wanasema Ruto hataki kupanda mlima, Ruto ndio mwenye mlima. Hao matajiri wakimalizana na Raila waleta ripoti kwa Ruto, ndio mwenye mlima. Wangapi wanasema Ruto ndio mwenye mlima? Mtu yeyote, asandi, mtu yeyote anataka kuja mlima akuja kwa William Ruto. Asanteni sana. Aya, niko hapa na mama anaitwa Alice Wahome, mbunge wa